Tumefika Elgeyo Marakwet. Yes. Aye, labda kuweza kusomea jumbe mbili tatu eh. Mm-hmm. Nelson anasema from Tunya, anasema wimbo huo mali safi kwa sawa, anamwambia congratulations for that song. Mwingine anasema mali safi Chito show iko fiti na natazama nikiwa Kitale Bukwet Farm. Alafu mwingine hapa anasema Mama Angel kutoka Mnazi Mmoja, Nyali Hill Mombasa, anasema anapenda nyimbo za zako dada. Mungu akuzidishie zaidi. Amen. Na zaidi anasema Lulu Liza mali safi, je, ameokoka? Umeokoka? Kabisa nimeokoka, ndio maana Mungu ameniinua. Kabisa. Gaya. Tuko tunasema safari yako ya muziki. Ukasema baba wakati mmoja akawa hataki na baadaye ilikuwaje? Baadaye mama. Mwanzo ulijua wakati gani kwamba una trend? Kwa huu wimbo wa mali safi. Nilipopata simu inapigwa sana. Na hapo nyumae sikukuwa napata calls. Ningekaa hata mwezi moja bila kupigiwa unless mimi mwenyewe nipige. Yeah. Ilikuwaje yani? Ulikuwa wapi wakati huo ukiomba kwamba nyimbo inafanya vizuri, kila mtu anacheza? Kwanza rafiki yangu mwenye ni rafiki yangu TikTok atokuayo Nana, venye alifanya challenge. Anaitwa nani labda? Anajiita Triple S Media Baringo. So huyo ndio alinipigia after 2 hours baada ya yeye kufanya challenge. Alafu sasa kuamuka kesho yake ndio nikaona kabisa missed calls, messages, pongezi. Ndio sasa nikajipanga niweke video. Na hivyo ikaendelea hivyo. After 3 days, nikaweka video. Wakati video tu ilitoka, by jioni, nikawa natumiwa pesa. Pesa ya kwanza yenye ilinistua ni 50,000 kutoka mtu wa Central. Na akaniambia. Amekutumia nini? Alinitumia 50,000. Akakwambia? Pongezi sana. Huu wimbo ni smart. Hey! Na saa hiyo mimi nilikuwa na deni ya rent. Nikashukuru Mungu, alafu sasa nikaanza kushtuka, oh, kumbe imekuwa. But haijaniingia sana. Juu bado utanipata natembea tu. Sasa hiyo commotion ya watu kukuja kwa sababu ya upendo, ya furaha, ndio nasema oh, kumbe Mungu alinitoa. Kwa ile live ya kutembea street peke yako. Bila kusalimiwa na mtu. Paka saa hii kila mtu anataka tupige picha kwa sababu ya upendo. Yes. Unahisi vipi wewe mwenyewe? Mimi ninahisi Mungu ni wa kweli. Na Mungu yuko hai. Na Mungu utenda kwa wakati wake. Yeah. Yes. Kitu unanifurahisha ni kwamba nikizungumza na wewe ni mtu ambaye labda unazungumza kutoka moyoni. Yes. Yani unazungumza, hupimi maneno, lakini unatoa yale maneno ambayo unafikiria. Wakati mwingine wa mzuri na wakati mwingine wa kidogo. Sio nzuri. Kuna kitu inaitwa kwa lugha ya Kiingereza personality. Sasa ukielewa personality yangu, hautaona ni kama ninatoa bila kupima. Utaona yuko hivyo. Yuko hivyo na utambadilisha, kwa hivyo mpende vile alivyo. Umenielewa? Yes. Maisha yamekuaje? Yamebadilika? Uko nyumbani? Maisha si mbaya, si kama nyumae kabla ya mali safi. Yeah. Nini imebadilika? Nimeweza kuafford kutumia hata babangu credit. Nimeafford kumnunulia simu aliniomba 2021 smartphone. Alipata. Kuna mambo madogo madogo alikuwa ameomba, anapata. Saa hii hata akipiga simu aniongeleshe juu lazima anipigie simu karibu daily. Hata anaweza niomba credit. Lakini hata bila kuomba mimi mwenyewe najijazia kwamba labda angependa hata kule kanyama. Labda hata anatembea, anataka kutembea, aenda hata penye anaenda na pikipiki. Namwekea kakitu. Yes. Na wakati huo alikuwa amekataa kabisa. Nini ilimbadilisha baba? Akakwambia endelea kuimba? Ama wakati huo mali safi nikiwa mdogo. Alikuwa ananipenda. Na tulirudiana kabla niame niende gospel. Na ushano ukarudi venye nimeenda gospel. Hata nakumbuka siku moja aliniambia, umeona
kutumikia Mungu ni mzuri kuliko ile. Nikaambia ee. Alafu kidogo hiyo accident ikakuja kuongeza upendo wetu. Lakini tangu nikiwa mdogo, mimi ndio daddy's girl. Yes. Alisikiaje alivyosikia kwamba nyimbo yako inavuma kuvuma? Alinipigia na akacheka na akaniambia. Akasema nini? Akaniambia kwetu yuko kwa barabara na kuna biashara ndogo ndogo ya my brothers wangu. Akaniambia watu wamekuja nyumbani wananiambia msichana wako ametrend. So anything to it happen anafikishwa. Anything iwe mzuri iwe mbaya lazima atajua. But kuna hiyo tu, kuna zingine hawezi uliza, atanipigia tu aniambia uko sawa, niambia eh hivyo. Yeah, but nitajua tu baadaye kutoka my siblings kwamba alikuwa amepata report ya kitu mbaya. Yeah. Na kuchukuliaje kukiwa na hivyo vitu vibaya ambavyo vinasemwa ama wewe unaongea? Yeye usema nini ama anakuacha tu? Unajua sasa mtoto ya mtu ni mtoto ya mtu na anakuelewa kuliko watu wengine. So aone ubaya wangu. Anaona vile nilikuwa nakwambia personality ya mtu. Kuna personalities mara tatu. Kuna introvert, extrovert na ambivalent. So yeye amejua mtoto wake ako kwa kategori gani. Ana shida na mimi. Oh, kwa hivyo yeye anakuelewa zaidi. Zaidi. Uwezi complain kuniuzu akubali. Atakucheka na akwambie Jerotich. Akuangi hivyo. Na kuna watu wengi wanauliza, muulize Millicent kama ameoleka ama bado. Na hapo awali umeniambia kwamba una mtoto. Kwa hivyo ni mtu umeoleka ama bado? Mimi niliingia ndoa za mapema. Nikiwa mdogo. Na niseme labda ni Mungu alikuwa anataka, wanasemanga in English, what God wanted to be must be. So kufunjika kwa hiyo ndoa ni Mungu. Ilikuwa kama blessing. Ni kama ni Mungu alikuwa anataka litimie aliyonipangia katika maisha yangu. Ndio maana niko citizen. Labda ningekuwa huko singeruhusiwa. Maana ndoa ina mambo yake. Ndoa inamaanisha kuna mwenye anakupanga. Hauwezi jiamulia kitu. So labda ningejituma kuimba nikiwa kwa ndoa singekubalika. Hiyo miaka nimefumilia kutoka 2009 mpaka 2023 ndio nipate kujulikana katika uimbaji. Labda ningekuwa kwa ndoa atungefumilia sisi wote wawili mpaka hiyo 2023. So mimi na kwa sasa tangu hiyo time sijaingia kwa ndoa kwa sababu maisha pia haiko kuwa mzuri financially. Nimekuwa kwa maisha ya rental, haijakuwa mzuri. Na sasa mpaka sasa sijaingia kwa ndoa. Hata relationship? Relationship haiko kusema watu wanakusumbua. Kwa sasa, kwa sasa wameanza kutupa tuma mstari. Lakini si mbaya kujituma kama mwanaume. Na mimi napenda ndoa pia. Maana mimi ni Mkristo na ndoa imeithinishwa na Mungu. So si mbaya lakini. Lakini labda nikwambie, tunazungumza kama mtu na dada yake. Kupata mtu anayekupenda penzi la dhati sana wakati sasa hivi labda umekuwa very famous nini nini, inakuwa ngumu sana. That is why sijaingia. Kupata real love. Unakuta kwamba mtu labda amependa ile mali safi. Nyimbo ikishaisha utatafuta nyimbo gani? Inaisha hiyo. Kwa hivyo unaangalia kigezo gani kuhakikisha kwamba unapata mume anayekupenda kwa dhati, atakupenda wewe, familia yako na mtoto wako? Mimi sana najituma kwa maombi. Hata nimeomba, nimekuwa kwa hali ya kufunga na kuomba kutoka Saturday mpaka Wednesday. Hii week. Wewe ni Mkatholiki? Mimi ni wa AIC. Okay. Yeah. So mimi najua kama Mungu alinifanya ni train kupitia mali safi baada ya miaka mingi ya kudharauliwa na mambo mingi, atanipa mume. Wa kweli. Yeah. So mimi najituma kwa Mungu zaidi kuliko mimi mwenyewe nitumie mawazo zangu. Na changamoto ambazo umeweza kuzipitia wewe kama msanii, ni changamoto za aina gani? Changamoto ni nyingi sana. Kwanza kazi ya usanii ama uimbaji, tunaonekana kama sisi ni wale wabaya.
tumewekwa mambo mengi mabaya. Kwamba ndoa ifanye kazi, sisi ni wale tuna tabia mbaya, tuna chuki, mambo mingi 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 mingi. Hiyo ndio changamoto ya kwanza. Pili, watu vile nimetrend, watu waamini kwamba unaweza kuwa hauna pesa ya kuafford kufanya jambo fulani. Na ukajulikana. Yes. So wanaona tu kutrend ni pesa. Mpaka leo hii watu wengi hawataamini. Hata vile nimevaa wana expect nivae nguo ya 17,000. Lakini uko sawa. Sasa hivyo watu wanaona kutrend ni pesa. Kukua msanii ni pesa. Sio hivyo. Lakini naona kwamba una views mingi sana. Inafika milioni 8 kama sijakosea. Milioni 8.4. Alafu kuna yenye iko na siku mbili na iko na 108,000. Inaitwa aje hiyo? Inaitwa Twegu Kipsengwet. Kipsengwet. Ndio hiyo nyimbo mpya ambayo umeweza kuitoa. Yes, na imetrend sana. Kidogo kabla tuende kwa Kipsengwet. Hiyo ya milioni 8 imekuletea mapato yote wewe mwenyewe? Hiyo ni mali safi sasa. Nimekuwa nikipata revenue. Usiseme amount. Siwezi sema amount. But ni mzuri. Nasema tu nimekuwa nikipata revenue kutoka YouTube. Alafu nimekuwa nikialikwa kwa masherehe. Pia skiza tu nimekuwa ikinipea kidogo. Ingine ni nini kweli? Ni hiyo tu eshi. Kwa hivyo hizi kelele za mitandao kusema kwamba tutatoka ni porojo tu za mitandao. Sasa hao wa tutatoka ndio wanatizama video nyingi. Ndio maadui. Wamejaribu kupiga kambi hawakutoboa kwa sababu mimi nashukuru Mungu sikukuwa najua napendwa na wengi kuliko wanaonichukia. Sasa wale wengi wakasema sawa, twende kazi. Kabisa, na unafanya kazi nzuri. Maana yeah. Jumbe zilizoko hapa nitakuachia usome. Ni jumbe nyingi, kila mtu anasema yuko inspired kwa kile kitu ambacho unafanya. Huyu Lulu Malisafi, pongezi. Asante. Wanauliza ati ulipost ukisema unatafuta bwana, ni ukweli? Tushajibu. Haya, kuna mmoja hapa anaosema umezungumza sana kuhusu baba. Je, uhusiano wako na mama? Oh, mamangu mzazi wa kunizaa sikupata muda wa kukaa naye maana aliaga mapema. Lakini nina mama wa kambo. Yes. Sawa. Natumai na wimbo wa pili ambao umeweza kutoa ni kuhusu nini? Huu wimbo ni hapo awali nilikuwa nimesema nilikuwa kwa harakati ya kufunga na kuomba. Alafu mmoja wetu, kumbuka mimi natoka Elgeyo Marakwet. Elgeyo Marakwet baba ni moja, lakini mama ni wawili, kuna Keyo na Marakwet. So tukaweza kumpoteza mmoja wetu ambaye ni Kelvin Kiptum. World record marathon. So on Tuesday. Mnahusiana kwani? Hatuna ushano. Ushano wetu wa ni kaunti moja. So on Tuesday morning nilipoamka sikuwa nimepangia kurekodi song yote kwa sababu mambo ili break on Monday. Tuesday mimi nikapata asubuhi nikiamka kama wimbo unaimba. Na mimi najielewa. Ikabidi niende kwa producer nirekodi wimbo. Na hivyo ndio ikaenda. Tutapata kusikiza. Yes. Mwisho kabisa kabla ututumbuize, kuna mmoja anasema, je, kisomo chako umefika wapi, level gani? Wakiwa unasema kwamba uliolewa ukiwa mdogo. Nilikuja nikarudi darasani nimefanya mambo mingi kujaribu kuleta maisha yangu iwe mzuri. Nina certificate ya chekechea. College. Kama mwalimu? Kama mwalimu wa ICD. Yes. Ungependa kuambia nini watazamaji ukiangalia kamera tu? Kwanza nataka ni wa bless mashabiki wangu. Thank you so much. Thank you for the love. May God bless you. Mungu awabariki sana. Yani, I lack words. Upende yenye mko nayo kwangu. Ni Mungu tu atawalipa. Mimi sina uwezo. Amen. Lakini natamka neno la baraka juu yenu. Munapoondoka, munapoamka, munapolala, munapoingia. Uzazi na vizazi vyenu sipate kubarikiwa. Asante sana.